mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kutumia ndege zisizo na rubani yametatiza usambazaji wa umeme katika maeneo ya mkoa wa Sumy ulio kaskazini mashariki mwa Ukraine. Wakati huo Urusi yatangaza kufanya luteka za kijeshi kwa kutumia silaha za nyuklia kujibu matamko yaliyotolewa na baadhi ya mataifa ya nchi za magharibi. Zainabaziz na taarifa kamili. Mashambulio hayo ya ndege zisizo na rubani ya Urusi yamesababisha ukosefu wa umeme kwa zaidi ya watumiaji 400,000 katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Ukraine. Serikali ya Ukraine huko mjini Kiev imesema vikosi vyake vinavyosimamia mfumo wa ulinzi wa anga vilifanikiwa kuzidungua ndege 12 kati ya ndege 13 zisizo na rubani za Urusi katika eneo hilo la Sumy usiku wa kuamkia leo Jumatatu. Kazi ya kurejesha umeme inaendelea huku makazi ya watu yapatayo 91 mpaka sasa yakiwa hayana umeme kati ya jumla ya makazi 1325 yaliyoathiriwa. Mashambulizi makubwa ya hivi karibuni ya ndege zisizo na rubani na ya makombora yanayofanywa na wanajeshi wa Urusi dhidi ya Ukraine yamekuwa yakilenga mfumo wa nishati nchini Ukraine, hali inayosababisha kukatika kwa umeme katika maeneo mengi kutokana na uharibifu mkubwa kwenye vituo vinavyozalisha umeme kwa maji. Waziri wa nishati wa Ukraine, Jamen Galushenko, amesema mashambulizi hayo yameitia hasara nchi yake ya zaidi ya dola bilioni 1 kwenye sekta hiyo ya nishati. Wakati Ukraine inapojitahidi kuvikarabati vituo vyake vya umeme kabla ya kuanza majira ya baridi, nchi hiyo sasa inatilia mkazo kwenye nishati ya jua na upepo, kuongezea nishati inayoagiza kutoka Ulaya. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema Rais Vladimir Putin ametoa amri kufanyika mazoezi ya kutumia silaha za nyuklia kwa ajili ya kuimarisha mbinu za vikosi vyake. Wizara ya ulinzi ya Urusi katika taarifa yake imesema hatua hiyo imechukuliwa kujibu maoni ya maafisa wakuu wa nchi za magharibi kuhusu vita katika Ukraine, ambapo Urusi imesema kauli zilizotolewa na maafisa wa magharibi zilikuwa za uchochezi na vitisho kwa Urusi. Miongoni mwa maoni yaliyoikasirisha Urusi ni pamoja na ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyesema kuhusu uwezekano wa kupelekwa askari nchini Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu kilichochochea mazoezi hayo, alijibu kwa kusema ni dhahiri ni kutokana na kuhusu kauli za Macron na taarifa za wawakilishi wa Uingereza, na akaongeza kusema kuwa hii ni duru mpya kabisa ya mvutano unaoongezeka, hatua ambayo amesema inahitaji mbinu mpya na maamuzi maalum. Na Rais Xi Jinping wa China yuko nchini Ufaransa, ambako amekutana na mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron na mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, kikiwa kituo chake cha kwanza katika mfululizo wa ziara zake barani Ulaya ambazo zinalenga kuimarisha mahusiano baina ya pande hizi mbili, wakati mizozo ya kibiashara baina yao na pia mtazamo wao kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine ikizidi kuwa tofauti. Mohamed Khalef na mengi zaidi. Mazungumzo ya viongozi hao wawili leo mjini Paris yamemjumuisha pia Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, ambaye daima amekuwa akielezea uhusiano baina ya Ulaya na China kuwa tata lakini wenye umuhimu mkubwa sana. Katika hotuba yake ya makaribisho, Macron alisema kwamba ni muhimu kwa China na Ulaya kushirikiana kwenye suala la Ukraine na pia ushindani wa haki kwenye biashara ulimwenguni. Macron aliongeza kuwa yeye na Xi angeuzungumzia pia mgogoro Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Rais Xi alisema China inaipa kipaumbele Ulaya kwenye sera yake ya mambo ya kigeni na inachukulia uhusiano baina pande hizo mbili kuwa kimkakati na wa muda mrefu, na kwamba lazima wote wajitolee kuimarisha uhusiano huo. Rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza umuhimu wa kuwepo ushindani wa haki kwenye biashara ulimwenguni, hoja ambayo aliibua pia mara ya mwisho alipokutana na Xi, akisema kwamba hali ya sasa ya ukosefu wa mizania kwenye fursa za masoko si jambo endelevu na lazima lizungumzwe.
Katika makala yake iliyochapishwa kwenye gazeti la Figaro hivi leo, G alisema kwamba anataka kushirikiana na jumuiya ya kimataifa ili kutatua mzozo nchini Ukraine, lakini akisisitiza kuwa nchi yake si sehemu wala si mshirika wa vita hivyo. Awali Macron alikuwa amesema angelitumia fursa hii kumuonya wazi wazi mgeni wake huyo juu ya hatari ya kuunga mkono Urusi, wakati mataifa ya magharibi akionyesha wasiwasi wao kwamba mafungamano ya Beijing na Moscow yameimarika zaidi baada ya uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, na tayari Urusi imekuwa ikivitumia vifaa vya China kwenye utengenezaji wa silaha. Kupokelewa kwa Xi mjini Paris kumewakera wanaharakati wa haki za binadamu wanaotuhumu utawala wake kwa kukandamiza haki za makundi mbalimbali, wakiwemo Waislamu wa jamii ya Uyghur katika jimbo la kaskazini la Xinjiang, wa Tibeti na waandishi wa habari. Mkurugenzi mkuu wa shirika la waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka, Thibaut Breté, amesema Xi hakustahili kupokelewa kwa heshima ya taifa. President Xi is actually in Paris now and Rais Xi yupo Paris sasa, na tunadhani kwamba kama nchi huyu si rais wa kupokelewa kama mgeni wa heshima kama wageni wengine. Huyu ni mkandamizaji wa uhuru wa vyombo vya habari na anadhima kwa kuwafunga waandishi wa habari 119 ndani ya China bara na ndani ya Hong Kong. In Hong Kong. Jeshi la Israel limewaamuru hivi leo maelfu ya watu kuondoka katika mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafa, ikiashiria kwamba operesheni ya kijeshi iliyokuwa kitajwa kwa muda mrefu huenda inakaribia kuanzishwa. Yanajiri wakati mazungumzo ya kusaka makubaliano ya usitishaji mapigano yakionekana kukwama. Bakari Ubena anaarifu zaidi na yanayotokea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Tangazo hilo la Israel limekwamisha juhudi za hivi punde za wapatanishi wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na Marekani, Qatar na Misri, za kutafuta kufikia makubaliano ya kusitishwa mapigano huko Gaza. Viongozi wa kundi la Hamas pamoja na maafisa wa Qatar ambao ndio wapatanishi wakuu wameonya kuwa uvamizi wa Rafah unaweza kuharibu mchakato wa mazungumzo hayo ambayo yaliendelea hadi usiku wa jana mjini Cairo, lakini yakashindwa kufikia muafaka kutokana na misimamo isiyotetereka ya pande zote. Hamas imesema kamwe haitowafiki makubaliano yoyote ambayo hayatohusisha usitishwaji kamili wa vita na kuondoka kabisa kwa vikosi vya Israel katika ardhi ya Palestina, jambo ambalo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hawawezi kamwe kukubaliana nalo. Wakati baadhi ya Wapalestina wakianza kuondoka Rafah, usiku wa kuamkia leo Israel imefanya mashambulizi ya anga huko Rafah na kuwaua watu wasiopungua 22, wakiwemo wanawake 6 na watoto 5. Rasha Kishta ni jamaa wa waliouawa katika shambulio hilo. Mtoto huyu mchanga, baba na mama yake waliuawa kama mashahidi huko Tal al-Sultan mjini Rafah. Ndege ya Israel ilifitua bomu kwenye nyumba yao. Kaka yangu na mke wake waliuawa mara moja na mtoto wao akabaki hai. Mama yake alikuwa na ujauzito wa miezi 8 na madaktari walimuokoa mtoto huyu dakika za mwisho. Alizaliwa na mama yake aliuawa. Baadaye walihamia kwenye nyumba ya babu yao ambayo pia ilishambuliwa, na mtoto huyu kuuawa kama shahidi. Dada zake wawili bado wapo huko huko na hatujui hali zao, kwa maana bado wapo chini ya vifusi. Baada ya miezi 7 ya vita, Israel imekuwa ikidai kuwa Rafah ndio ngome kuu ya mwisho ya Hamas, na viongozi wake akiwemo waziri mkuu Benjamin Netanyahu wamekuwa wakielezea mara kwa mara haja yao ya kuanzisha operesheni ya ardhini ili kuliangamiza kabisa kundi la Hamas ambalo limeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa ya magharibi kuwa kundi la kigaidi. Luteni Kanali Nadav Shoshani, ambaye ni miongoni mwa wasemaji wa jeshi la Israel, amesema kuwa takriban watu 100,000 waliamriwa kuhama katika kambi inayoitwa Muwasi, ambako Israel imewasilisha misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na vituo vya afya, mahema, chakula na maji. Askari huyo amesema Israel ilikuwa ikijiandaa kuanzisha operesheni ndogo katika eneo rasmi bila hata hivyo kuelezea ikiwa ndio mwanzo wa uvamizi kamili wa jiji la Rafah. Hatua hii inajiri siku moja baada ya wanamgambo wa Hamas kufanya shambulio la roketi kutoka eneo hilo na kuwaua wanajeshi 3 wa Israel. Katika kuendeleza juhudi za kidiplomasia, Rais wa Marekani Joe Biden atakutana kwa mazungumzo leo katika ikulu ya White House na mshirika wake wa Mashariki ya Kati, Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan, katika matarajio ya kusaka makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza.